Nikwambie ni kitu jamani, msiogope. Unajua tuzo Mama Dangote pili, nimekuona Mama Dangote kwenye mklipu wako, una nani, nakwambia full sound gang. Kama Mama Dangote sasa anaenda kuvamia shughuli ya Dida. Tumerara Mama Dangote, tumerara. Tuko zetu hapa tumetulia, sasa hivi kama ndo usingizi unaanza kuja kwa mbali. Nasubiri zetu asubuhi tuanze tukapiga breakfast moja hivi matata sana, breakfast ya Marekani. Yani daya mtu unayejua anakuchukia, unamkomesha tu, unagonga pale kama ni kwenye kidondo na yani mbaga yake nataka, unajua kile kidondo ambacho kinakaribia kupona na kukosa lebana. Takuja mama yangu, takuja nikupigie mklipu mmoja huo. Sasa huo yani unaitwa ule wakili Mama Dangote wenyewe ule, sina mama skedi yako pale na nini na kuwekea pale madude fulana, bonge moja la klipu bovu sana. Najua sana nijua Mama Dangote tumbovu tumpumbavu kawise. Videographer kwanza ambaye amewashinda wasomi wengi sana kusafiri. Wakati mimi nasomea talent, na baadhi ya watu wale wanampumbavu sana, na ndo ukafeli sana maisha wasomi. Ni wasalimu ambao tuko tunasoma shule pamoja, tuko tunasoma shule kipindi hicho mnaniburuza darasani, mko mnaniona bogans. Napenda kuwasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania, salamu zenu jamani. talent never die my friend. Yeah, tusomeje na ndio washikaji, kuna washikaji zangu wengi sana ambao tuko tunasoma. Yeah man, number one Lukashi, I see you mama. Tuko tunasoma, shikaji fani tuko tunasomaga, unakuta kombi CBE, mwingine HGL, HK, nyingine si HKM, unajua zile combination ngumu kweli yani mtu ana kama bila na nani anakutishia si maisha. HK MPC si PCM si nini, unaona Mungu wangu. Siamo tukaenda ku apply mambo ya kamera na kana udogo sema ndo hivyo. Madokta na bali gani hapo mwimbili, marafiki zangu hivyo kwa madokta bana, basi tuko sawa. Ehe, kwa kama nilivyowaambia wapenzi wa tazamaji, msio na pressure, hii tuzo ni ya kwetu. Tuzo tunakuja nayo Bongo, na ukichukia chukia, ukilia lia, ukimaindi maindi, hiyo ndio iko hivyo yani. Wa Mwenyezi Mungu anasema hadha min fadhli rabbi, anasema tumieni kile nilichowapa. Nawafundisha vijana wenzangu, tumieni kile nilichowapa. Unajua ukiwa na maisha, ukiwa na pesa, usijifiche. Sasa maana ya kutafuta pesa nini? Unajua hasa yote ambaye anatafuta pesa kwenye kwa ugumu akiwa anatumia, yani mwacha tumie tu. Kim Kendo, I see you my brother. Niko hapa ndugu yangu, usingizi hamna hapa sasa, yani usingizi huko kono si sangapi yani, basi huko kichwa kinaeni hamu, usingizi empty mbizi, usingizi zimeisha, na ndo saa 9 usiku napiga kelele tu, watu wengine wamelala huko. Unajua Tanzania nao tukifika sehemu nao nyia uelewi na wewe Kim. Okay.
Tunasoma comment kwanza. Kaka za Mungu. Oh yeah, saa bosi wangu Kim Kendo, saa limeisha. We are done. Sema okay, ukusa. Okay, saa saa ni putano. Okay, I give you 5. Okay. Sema Ashraf, shikamoo, Lukamba vipi bwana, poa, wewe request yapokea ukashi tuongee kidogo. Na kuna request hapa, ngoja nitaangalia kwanza. Request. Request ni. Chui chui, oya ndipo. Aha. Niambie afisa. Ndugu yangu tangu umefika na kutumia message, wanajeshi huko wanasubiria vitu mzee wangu. Yaani mbona yani hapa kama upepo, nafikiri kama dakika ngapi hapo unasikia mitambo tu. Najua ni usiku sasa hivi. Najua ni usiku, hatuwezi kufanya kitu, lakini muhimu sana. Si unajua muda ushaisha. Sana, naelewa. Tunaua. Wanajeshi wameandaa. Wanajeshi wako tayari, wanataka kufanya mambo. Sasa tena najua mtetezi wangu ni wewe huko. Ah, limeisha brother, limeisha kabisa. Yani we are good yani 100% yani. Pole kwa safari kwanza. Maana bwana, ni safari ndefu sana. Maana yake unajua ifika unafika tu unalala, unaamka, unalala, unalala sina wifi sina nini. Ah, huko ni mbali sana mwanangu, mbali sana. Najua mwanzo nilichanganya nilipoangalia tiketi. Wana vya Dubai mnatoka asubuhi ile saa 2. Alafu mnafika saa 10. Nikajichanganya nikajua ni masaa 8. Kumbe ni saa 10 ya Los Angeles bwana. Ni masaa 16. 10 na 15. Yaani 16. Yaani hapo 16 bado. Plus kama lisali moja na nusu au mawili ya kutoka airport.